I'm not sure if I'm going to be able to do that.
the battery kwa vitu phone. Mambo la battery kwa phone alaba, oh battery. Battery kama la mimi. Eh? Kama kwa la mimi. Ah, ndio kwa simu. Abolo battery gusto na ya. Mambo la sita. Ile zile ya work. Kama la. Hata mimi. Don't worry, get check out the battery. Ni wale ya le. Yese? Nataka ya mambo na check the battery. Battery, what's the record?